الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد داعي الخير والدال عليه صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى إترته المطهرة waasabh lkiram wtabiihm wtabiin lhm bisani ila ym din ama bad tungali katika vikao vyetu va ewe muridi sehemu yetu ya pili ikiwa ni kuhusu namna ya kukata masafa na kupitia milo, milima bonde saba ilikuwa karibu na mola subhanahu wataala ni aqabatu ba lbawaidhabat lawaridh abat qawadih na aqabat shukr hivi ndio vilima ama milima bonde saba ambayo anafaa kuyakata mwanadamu karibu kufika na mola subhanahu ta'ala. tumefika katika mazungumzo yanayohusiana na aqabatu lawaiq ambao tumezungumza kizivizi cha kwanza ni dunia kizivizi cha pili ni viumbe tumekisha kueleza na kizivizi cha tatu ni ashitan ambapo tuko katika fikra hiyo na kizivizi cha nne ni al al nafsi tumekusha kueleza mambo ambayo kwamba yanahusiana na alkhawatir mawazo na vipi tutaweza kubainisha mawazo ya kheri na mawazo ya shari haya tumeyazungumza tukitaka kujua kwanza mawazo haya ni ya heri tunafanya vitu vitatu jambo la kwanza tuangalie sheria inazungumza kitu gani jambo la pili tuangalie asalafu na saleh e, vipi walikuwa wakifanya mabwana walokuwa wema walotangulia mbele za haki na hiki hili tunaweza kulifanya na kulifahamu kusoma historia ya wema kama tulivomuona moja katika wanazuoni aliposema inna asasa asalihin jundu min junudillah visa wema ni jeshi miongoni mwa majeshi wa mola subhanahu wataala utiwa katika moyo ya yule ambaye kwamba mikata shauri kuwa karibu na mola subhanahu wataala na jambo la nne ni istiradh ionyeshe nafsi yako nafsi ikiwa itavutiwa iko tayari kufanya kwa haraka lile jambo basi uwe na wasiwasi kwa sababu inna nafsa la amaratu bisu mungu amezungumza kusimulia imma ni kusimulia imraatu aziz yule mwanamke e, alomlea Saidna yusuf na katika riwaya y baadhi wanasema maneno haya yalikuwa ni Saidna yusuf aliposema inna, inna nafsa la amaratun bisu nafsi ni yenye kuamrisha maovu kwa hivyo haitoweza kukubali jambo la kheri kwa haraka litakuwa na uzito na litaweza kukubali jambo la shari kwa haraka basi ukiliona hilo katika nafsi yako mara moja uweze kutadarak kisha tukazungumzia sampuli za kheri tukasema miongoni wa sampuli za kheri ni aidha mwenyezimungu subhanahu wataala akulete ile kheri mathubatan kama thawabu ama malipo baada ya kufanya nzuri malaika wazo lake linapokuja halina mukadimati yani utangulizi wowote wazo la malaika laja na halidumu la kuja kwa haraka tu nalaondoka mfano umejiliona nafsi umemwona mtu mwhitaji ah, mbona nisimsaidie yule mtu alafu kashughulika mara mbili mara moyo wako kasema ah, wacha ntamsaidia siku nyingine ile ni wazo tu nani malaika amekuja kukupa mawazo kwa udogo kwa uchache na madamu haukuchukua kwa haraka ameshakwenda zake malaika tofauti na Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu inakuja biquwa inakuja kwa nguvu sana lakini inakuja ni natija au inakuja mathubatan au baada buaida baada ya kufanya jambo nzuri umeswali swala ya faradhi imekujilia kitu kikubwa kwenye moyo wako swali sunna badhia na ikakuja kwa nzito ukaona umeinuka umeswali basi hili linatoka kwa mwenyezimungu subhanahu wa taala na mara nyingi inakuja ni malipo pia kuna jambo lingine linatoka kwa mungu subhanahu wa taala lakini inakuwa istidrajan ni istidraj yani sanastadrijuhu min haithu la yaalamun na hii ni moja katika hathari kubwa sana yatoka kwa mungu lakini ni hatari yani mtu amefanya mabaya lakini ikamjilia mawazo mengine kufanya mabaya zaidi

ama ukumbuke ufanye urudi nyuma umwombe mungu subhanahu wataala msamaha na insha allah taala innahu qaribun mujibu daawat haya ni katika mawazo ambao tulikuwa tunayatambua kutokamana na mawazo mawazo mazuri na tukazungumza kama tulivyoeleza kuwa ya eh, kheri inakuja kwa sampuli tuliozungumza ni aidha malaika au mwenyezi mungu na malaika tulisema sio lazima uwe umefanya jambo lolote ni wazo litakupitia kwa moyo na halitodumu kwa mda litapita kwa haraka kwa ivo kiliona wewe unatekana ulifanyie kazi kwa haraka na likija kwa nguvu linatoka kwa mola subhanahu Ta'ala na yote haya tumezungumza malaika tumesema ni lammatu malaika ai ilham ni inakuja polepole kwa moyo ili kukufanikisha ufanye jambo fulani sisi huwa tunasema nina moyo mbilimbili mbili. moyo anaambia nifanye moyo moja naambia isilifanye angalia lile unaloambia ufanye ni la heri namkaribisha na mwenyezimungu subhanahu wataala basi tambua yani umepata mshauri ambaye ni malaika anakuambia ama mwenyezimungu mwenyewe anakushauri ufanye

vile vile tuna wazo la shetani wazo la ibilisi ibilisi na nafsi na tukasema vipi tutaweza kujua mawazo hizi ambazo ni mbaya kutokamana na ibilisi na nafsi kuna mambo matatu imma an yatiya ya min shitani adhana Allahu minhu imma mawazo yale yatoke kwa kwa sheitani moja kwa moja waima an yatiya ya min nafsi lamara bisu ama ije kutokamana na nafsi yako ambao haujaifikisha katika daraja ya al-kamal haijafika nafsi katika mutma'inna inapokuwa katika daraja ya chini kabisa ile nafsi yako inakuwa ni yenye kuamrisha mabaya na Mwenyezi Mungu atulinde aweze kuna, kusafisha nafsi zetu wima anyakuna biidnillah min llahi iwe inatoka kwa mwenyezi mungu subhanahu wataala lakini iwe ni kama mlango wa kukuadhibu baada ya kufanya mbaya au kulifanya lile ambalo kwamba silo lizuri alladhi yastakhifu bilmaasi asa yatub yule ambaye kwamba atadharao maasi akafanya madhambi wala hakutubu au asa wastakhaf au akaasi hakutubu na aka yani akadharau lile alolifanya istahzaa akafanya istihza lamyubali hakujali lolote billah na mwenyezi mungu atulinde na hawa ukifanya dhambi unatekana mimi nimefanya kitu gani lakini kuna watu wanafanya na hata wajali bali kuna wale ambao kwamba wanafanya na wakatangaza maovu yao hapa ndio penye hatari

kisha ametoka amekwenda katika mkahawa wawatu sema ah, jana nilifanya kadhaa nilikuona nani nilikuona hivi wewe mungu amekustiri haukuonekana na mtu alafu nakuja kutangaza paruanja mbele za watu hii tunatema, tunasema ni istidraj yani ni dhambi na hili ni dhambi lingine kubwa zaidi istidraji kubwa sana kwahivyo ni moja katika matatizo ambayo mwanadamu anatikana siku zote

mwanamume anapita na sampuli kadha wa kadha its its my choice. It's my choice right ni ni haki yangu mimi kufanya hivyo hili makosa kama ni mkristo katika ibada ya kikristo naambia mwili wa mwanadamu ni hekalu ya Mwenyezi Mungu kwa nini paruanja hivyo ufai kutoka paruanja hivyo lakini hii ni nafasi ya istidraj umefanya dhambi umeidharau ile dhambi ambayo kwamba yani umeona si lolote yani mimi naweza kumkosea Mwenyezi Mungu na hamna lolote we umeajiriwa mfano sabil mithal serikali umefanya kosa unaweza kutangaza makosa yako parwanja huwezi kwa sababu unaogopa una, una serikali vipi mtu anayemkosea mungu subhanahu wataala alafu aseme my dress my choice, my, word, my haya ni maneno lilasaf yanakuja kwa sampuli ya mtu asiwe na kitu chochote katika moyo wake afanye lolote katika ulimwengu na atakuwa ni muovu hata kushinda mnyama haya ni katika mambo ambayo kwamba ni matatizo makubwa sana Masatir, masadir khawatir shar chimbuko ya mawazo ya shari katika faida mambo ambaokwamba anawetekana uweze kuyatambua ndugu yangu tumesema kuwa fikra mbaya ama mawazo mabaya anatoka kwa ibilisi na dawa yake antastaidha billah ujilinde na mwenyezi mungu subhanahu wa taala mwambia ya rabbi wewe ndio ulomumba ibilisi wewe ndo lompa mamlaka ibilisi basi niondosha ibilisi katika barabara yangu nataka kuwa karibu na wewe mola subhanahu wa taala hili ni moja jambo la pili akthir min dhikri llahi taala mtaje mwenyezi mwenyezimungu subhanahu ta'ala umtaje mwenyezi mungu katika kila hali kwa sababu utajo wa mwenyezi mwenyezimungu subhanahu ta'ala ni kama al-akala Ma, yani ule ugonjwa wa jaraha ambao unakula nyama na mwishoa ibilisi anaposikia ule utajo unaanza kumla mwili wake anakimbia naondoka pake pale jambo la tatu antalama almail al wa, wa anna hadhihi lhial wakaifa ataamalu maa ujue hizi ni vitimbi na vipi nitaamiliana nao ومن النفس سيأتي الكلام عن النفس نا إن شاء الله تعالى بيه كنا فكرة زنا تكمانا نفسي نتوكي زنقم زيه كتك أقبت القوادح تتسيمام سانة وانقالي النفسي يمنا عدام vilevile vile pia inaweza kuja ni uqubatan iwe imetoka kwa mola wa Taala lakini iwe ni kama adhabu ya kumwadhibu yule mwanadamu ambaye hakuweza kutambua uh, eh, fadla na utukufu wa mwenyezimungu wa Taala kwa sababu mwenyezimungu subhanahu ni na hili ni, ni jambo mwanadamu anaetekana halivute katika mwili wake na katika, na, katika moyo wake kuwa Subhana wa Taala nakubali tauba akubali makosa yake ysur bilkhatar ahisi hatari ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa Ta'ala na ajue rabbi wa habibi huyu ni mola wangu na ni kipenzi changu mola ar-rauf mwenye huruma ar-rahim mwenye masikitiko al-mu'ti mwenye kupeana Mwenyezi mwenyezimungu ndi anayetoa anayepeana al-mannan mpoaji eh al-afu mwenye msamaha adhabth aghdhabtuhu nimemkosea nimemkasirisha

namaana hapendi wewe ulifanye lile lile ulolifanya ni mbaya nenda katie moto yani na maana wewe usilifanye lakini wewe ukitoka kindokilifanya ndio umezidisha hatari kwa hivyo ikikujilia wazo la kufanya mbaya zaidi basi jua Mwenyezi Mungu subhanahu wa Ta'ala anakutaka urudi nyuma e, ili uweze Mwenyezi Mungu subhanahu wa Ta'ala tulisema kuna mizani tatu za kuweza kufahamu e, chimbuko za mawazo mabaya يا لك انظر في هذا الخاطر هل نجده جاء بعد ما عصي مباشرة يعني آه يعني وانغالية ما ذنبي ولو يا أما هيا ما وازو يا كوجا بعد ميم كفانيا ذان ذنبي مرموجا ولم تتب إلى الله وله كتوب كمن سبحانه وتعالى ويوم مكسيه مونكو وشال وشام كسيه ولا هو كتبه سبحانه وتعالى ولا هو كومب مستماها wastahfaita biha na ukaficha ni makosa yako wewe na mungu subhanahu wataala iyadhu billah mwenyezimungu atuhifadhi tusimkosee washaarta anna shahia na ukahisi kama matamanio yanakuja tena ufanye madhambi zaidi umefanya madhambi haukuomba toba ukuleta msamaha lakini umeficha هؤكذهريش بالزعل، لكنه ما أنا كنا حسيين جن من هذا تعرف أنه من الله عقوبة ويجهني من يزمج سبحانه وتعالى أن تقوادي أن فتسارع إلى توبة، والسيندلك فني مذنبي رودي بيو كا من يزمج سبحانه وتعالى سماح، هلين لا قاسم، أنظر هل يدفعه الذكر jambo la pili angalia ukitaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa Ta'ala wataala isti'adha billah ukasema audhu billah ukasema ya allah kisha ukasema audhu billah hal yansarifu hatira shar je wazo hili linaondoka baada ya kumtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa Ta'ala in innsarafa ikiwa itaondoka fa huwa min ashaitan jua hilo wazo linatoka kwa sheitani kwa sababu ibilisi hawezi kustahimili dhikri ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa Ta'ala lakini idlayansarif waala mliha leik o mtaja mwenyezimungu umeleta audhbilah minshaitan raim ukarudi kwa Mungu subhanahu Ta'ala lakini ukaona bado ina nguvu katika moyo wako basi jua fikra hiyo na mawazo inatoka kwa, kwa nafsi yako hivyo jambo la kwanza e, la kulifanya ni kuionyesha moto wa jehanam ewe nafsi unayeniambia nifanye mabaya ukiafanya haya mabaya utatupwa katika moto wa jhannam ihudhurishe moto wa jehana mbele yako nafsi inaogopa kuadhibiwa ewe washamkala moto hivi mwambie mtu shiko utamuona hata kama ajafika karibu anaondoka hivi ndio nafsi ilivyo hivyo ionyeshe moto wa jehanam ewe mo nafsi unaniambia manake nimeleta dhikri haikunifalia lolote anza kuleta istihdhari ya moto wa jhanam kuna moto mkali utaiona nafsi yako inarudi kwa sababu haitaki kuadhibiwa na moto wa jehanam جنبوا لينقين لطاتو تنظر هل هذا الخاطر يلوح على معصية جي yeah. إن سكوما نفسيا كي يندكت كنفسي بعينها كتكانفسي يا ما ذنبي على لو يفانيا أم أنه يقف في قلبك بوسواس لك أما إنكوا جاكمان بيا وسواسي وسواسي نزكوا نذنبي يا مسي ذنبي ما كوسا مسي ما كوسا asiya lfulaniawachana nahiifanya dambi nyingine fainulta la haa ukisema kwa nafsi yako ee, ni haramu waasiraita ha, la anla tafalha na ukakubai usilifanye aneujiawazo kia afsi yao unwa ombe nafsi yao ausuaaanwa ombee ainiukasema aimi sindakaywaombi haaunamosea wenyezimungu subhana wataala lakini inakuja lazima nenda uende nenda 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 ikija katika hali hii jaat jaaka bikhatirin akhar ikakujilia fikra nyingine masia tandhania ok wachana na pombe vuta bangi hapa kuna kitu wenyewe wenye, wenye kuvuta bangi ndo uone wazo la ibilisi nataka kuzungumza haswa wa na wale wanaovuta bangi bangi ni waislamu na ni haramu kuna wengine wanakuambia hii, hii haramu mashekhe wa zamani walikuwa hawajui kama ni haramu kwa hivyo haikutajwa katika qurani wala haikutajwa katika hadithi nakuletea hoja sisi tunachoma si tunapiga tuna si tuna bangi hata kama mashehe hawakuzungumza awali ni kwa sababu elimu hii ya kisasa ilikuwa haijavumbua uhatari wa hili jambo ambalo kamba tunalifanya tayib tushajua ni haramu kwa sababu teknolojia imetuonyesha ina madhara moja mbili tatu ni katika muhadarati katika mambo yanayoaribu akili ya mtu sawa lakini sisi tunafanya hivi sisi tutavuta sisitutavuta tutavuta ikiwa ni halali fa nashrabuha tunaivuta ikiwa ni haramu fa nahnu ha. sisi tunaichoma kwa hivyo hii tunachoma kwa sababu ni haramu

kisha ikaja pia kwa sampuli nyingine ya tatu na ya nne na tano eh, hakadha na nafsi yako inakataa basi jua eh, hii ni moja katika wasiwasi unaokujilia na ni wasiwasi unaotoka kwa ibilisi na ibilisi huyu ndiye mkorofi zaidi na nafsi pia ni moja katika sampuli ya haya ambayo kwamba yanatujilia katika maneno ambayo kwamba tumeazungumza ndugu zangu ni maneno ambayo kwamba ni muhimu sana lazima tuangalie je haya mawazo yamekuja baada ya, ya maasia moja kwa moja na mimi sikudhihirisha maneno kama haya au imekuja baada basi tujue ikiwa imekuja baada ya masia tujue ni uquba eh, ni adhabu mwenyezimungu subhanahu wataala ametaka kutuadhibu au tuangalie je yaathirika nikimtaja mwenyezimungu ikaondoka tukaleta istighfar tuka Mwenyezi Mungu tujue haya ni anaoaaaasma yanatokana na ibilisi ama ikaja na uzito wa kunisukuma na mimi nikakataa nafsi inakuja au fikra inakuja na huku mimi nakataa ikanipa fikra nyingine ya maasia mengine na matatu basi tujue haya yote anatoka na ibilisi na yanatoka na nafsi shayun kumebakisha kitu kidogo bi khawatiril khair iblisi mara nyingine anaweza kujilia na fikra mzuri lakini katika fikra mzuri akakutakia mabaya Hapa mtu anaweza kuona ajabu Ibilisi ana mawazo mazuri Naam. Ibilisi anaweza kukujilia na wazo nzuri na katika hilo wazo nzuri akawa anatarajia kako wewe upotee. Tupige mfano. Unataka kumsaidia mtu Una chakula. Na unataka kumsaidia ni mwanamke pengine mjane na mume wake lakini ni mzuri yani ni mrembo kiasi fulani sheria inavyotuonyesha sisi ni tunapoamiliana na wanawake sampuli hii tuamiliane nao katika hijab ni aidha mimi nieke macho yangu chini nisimtizame kwa sababu nafsi inaweza kumpenda nafsi inaweza kunisukuma kufanya mabaya naye lile jambo kumpendafsaezauisumufanya ambo mii imekusudia ufanya eriuanyaei lakini pia ni chunge ile kheri siharibiki lakini ibilisi atakwambia nenda kamsaidie yule mama katoka wewe ukafika mlangoni ukamwekea mlangoni pale ukabisha kengele ukaondoka ili si asikuone lakini atakujilia shetani kaambia la kwani wewe umemwekea mbwa chakula bana yule ni mwanadamu anafaa kujue uzungumze naye aone ikramu yako na yeye ahisi kana kwamba amekirimiwa na mwanadamu ukarudi katika mlango

كتك حيلة زي بلسي. أنا كجلي أنا فكرة مزوري لكني مشوية أكا كتاكا كتوكوميزا كتك كتا موتو هاني كتك متتزو سان. تمييز بين خواتر الخير التي تأتي من الشيطان بقصد إيقاعي في الشر فيبيني تاوزا كجوا eh, uh, hiii ni wazo linalotokamana na ibilisi na nitaweza kuamiliana nalo vipi amenipa wazo nzuri lakini anataka kunitokomeza katika moto wa jahannam tu khatir shar moja katika alama ya wazo mbo, mbaya yati ya fi surati lkheiri ambayo inakuja kwa picha nzuri antakuna listijabatu li bi nishatin duna khasya nikuwa wewe una, uko tayari kumsaidia mtu lakini haujaweka uchamungu katika moyo wako hili ndio moja katika dalili manake wewe unapotaka kufanya jambo lolote kumsaidia mtu ama jambo lolote la kheri mlango mkubwa albab lwasii li hadha lkheir khashya ni kumwogopa mwenyezi mungu subhanahu wataala kulinda zile ngome alizoziweka Mwenyezi Mungu subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametuambia tusikae faragha na wanawake basi usikae faragha Mwenyezi Mungu tusiangalie the beauty uzuri wa wanawake tuka, tusiangalie weka mkono mkonokicho chako chini wa hakadha. Kwa hivyo ikija ni shati mchangamfu kufanya jambo fulani lakini haujaweka vipimo vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi wewe ujue tatizo hilo linatokamana na ibilisi hata kama itakuja kwa sura ya heri mizani ya pili takuna listijabatu li biujlati duna tani ta na iwe utalifanya lile jambo bila takufikiria yani unakwenda harakaharaka yani haraka bila takufikiria bila utaratibu bila upole basi ujue hili ni jambo sura yake ni heri lakini ndani yake kuna shari na linatokamana na ibilisi mizani ya, ya tatu ni kuwa kipofu y yani ala... Uh, my nlaiba yani usi, usijue mwisho wake utakuwa vipi yani wewe ukienda pale kwa mwanamke pengine mwanamke ana jamaa zake ana watu wake wakeonekana mwanamume naye ameingia ndani usifikiria hataiba watu watazungumza nini baadaye kutakuwa nini baada yake ujue ujue matatizo hii ni moja katika msukumo wa ibilisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tulinde naye katika mizani ya, ta, ya nne, na ya mwisho ni uh, am biduni lkhauf ni yani, wee ujiaminishe wala usiwe na khofu yoyote yaani hauogopi kumwasi mungu wala chochote hii pia ikikutokezea katika moyo wako basi ujue tatizo hili ni moja katika matatizo makubwa wa an yadkhula ala lamal al alqawadih ingie katika zile amali au vile vitendo unavyofanya kuingia arriaa ingie kujionyesha asuma utake watu wakusikie alojib majivuno na kujiona tamal wala tastahdhir unafanya wala huwina istihdhari ya moyo wala khashia wala unyenyekevu wa Mungu subhanahu Ta'ala ujue hili ni moja katika shari iblisi anataka ufanye lakini ni sura ya juu kile kilichomo ndani ashakichukua ashawapa wanadamu ama amekichukua yeye ili akupotezee katika njia iliyokuwa ya yes, sawa tukumbushane kwa haraka haraka tumesema jambo la kwanza ni ajala duna taanni ukiona wewe unataka kufanya heri kwa haraka, haraka bila kuwa na mpangilio uwe na shaka hilo tatizo ukiona una nishati mchangamfu hauna uchamungu hujue ni tatizo ukiona umejiaminisha hauna hofu yoyote wala uogopi lolote hujue ni tatizo ukiona wewe haujali mwisho wake utakuwa vipi hujue pia hili ni moja katika matatizo tumezungumza katika kipindi chinachohusiana na ibilisi نماهنا إبليسى، نا إبليسى هو يطلب من الجين، كي أومبه أمبه شو كمبه لكن هناك نوع ثاني من الشياطين، كونا سامحولين جيني أبلي إنو تكمانا نما شيطانى، نو ونعدام، شياطين الإنس، نهواندوه هتاري زايدى، لأن شياطين الجينى والذكر يهرب. hawa majini ambao kwamba ni wabaya ukimtaja mwenyezi mungu subhanahu wataala wanakimbia amma shayatin al-ins amma mashaitani wa kibinadamu hata usome qurani usome taujuidi usome nini anabaki pale pale anakupa fikra hii anakupa fikra ile anakupa fikra hii anakupa fikra ile kama mfano ambao kwamba tumeutaja wale ambao kwamba wanavuta bangi atakuambia kama sura tulivyoeleza bana ikiwa ni ya halali basi tunavuta tuna na kama ni ya haramu tunaichoma wahakadha bana mashekhe waliokuwa hapo awali hawakuharamisha ama nitajie mimi katika qurani ama sunna inayotaja eh, miraa ama pengine bangi ni haramu wahakadha basi haya ni katika yale na wankusawishi wanaokushawishi ni wanadamu na katika madhambi anaopatikana na shayatinlns ni kama alghiba kusengenya watu wameketi wakamsengenya mtu watu wameketi wakawakosanisha mume na mke watu wameketi wakakosanisha familia wanaofanya kihakika haya ni wanadamu wao kwa wao hivyo hawa ndo tunaoitashayatinln mashetani wanadam kfa taaml maahayatinln hapa ndo mahala muhimu vipi mimi nitaweza kuamiliana na hawa ambao kwamba ni mashetani wa binadamu na nitaweza vipi kujiepusha kutokamana na mashayatani wa kibinadamu imma antansaha imma ni ukubali nasiha yako nasiha yao upotee ama usikubali nasiha yao n amekuja amekuambia moja mbili tatu kataa ame, amezidi ondoka ondoka katika majlisi kama yale au tansahib yani ndio hayo hiyo fikra ya pili ima antunsiha ima nasihi bana hili jambo mnalolifanya silo sawa amekuja mtu amekupa maneno ya moja mbili tatu amekuambia fulani fulani mnasihi ndugu yangu maneno haya katika sheria si mazuri hakukusikia wala hakuna tamoja alikusikia wenyewe we mawaidhi peleka msikitini bana kule haya mawaidi apeleka katika, katika darasa za ramadhani maneno haya ambayo kwamba yanatokea mara nyingi shekhe haya mazungumzo ya uraniurani na hadithi hadithi tutakutana huko msikitini hapa pia tunakuambia moja mbili umewanasihi hawakukusikia nsahib jitoe ka kando na mwakumbuka katika vipindi vya kwanza tulivyosema tunapomwona mtu anafanya madhambi au moja katika marafiki zangu aliyokuwa karibu na wamenivuta mimi sikuenda sikuwa mimi ni bora kuwashinda na ikikujilia fikra wewe ni bora kuwashinda tayari ni kibri tayari ni ujbu haina maana ya wewe kujitenga na huku na kiburi lakini wewe unajitenga karibu na wao kwa sababu umeona wewe ni dhaifu wanakuchallenge watakuvuta na wakikuvuta wewe ni dhaifu yani lakini ukae wewe daima dawama katika faragha uaombee mungu ya rabbi fulani na majina yao ya rabbi fulani ni sahibi yangu ya rabbi fulani ni sahibi yangu ya rabbi naomba uwez kumwokoa rabbi naomba umfanyie kadha wa kadha mnasihi um, mtumie messages nzuri nzuri ndugu yangu mimi nakupenda lakini kile kitu nachokifanya sikizuri nakutakia mazuri masihi na huku kisujudu muombe na yeye mungu lakini isikupitie katika mawazo hata siku moja kwa ni bora borakuwashinda huyu ni ibilisi tumeona kisa cha saidna أحمد ابن حنبل بكا مشو سكرة الموت بليس نتكاوي نعج بجيوني أفكا تكحالي هيو بالله كوفو جيهوس جيهيسي ويني منيونج نوالي ني وندام ونهتجيه من يزمونج سبحانه وتعالى أتاوزا كويكا كتكحالي للوك ومزول والحديث عن مسألة ووسوسة الشيطان وتعامل ما الخواطر له تفرعات وله معاني

anazungumza baadhi ya wanazuoni kuwa yoyote Mwenyezi Mungu na nie iliokuwa mzuri na akamwambia ya arabi mimi nimeamua katika njia yako hii yaftahu llahu taala lahu abwaba min Mwenyezi Mungu atamfungulia milango ya kufahamu heri na kufahamu shari ili asiwe katika njia iliyokuwa mbaya kwa hivyo hapa kuna mujahada eh innal ladhina jahadu fina subulana na mujahada adauu ni mujahada inafika katika daraja nyingine subhanallah watu wengine wanafika katika daraja ya asalihun basira wakawa na basira yani mtu akawa yani kuna jambo mbaya litatoka baadaye akajiepusha kabla lile jambo hili kwa watu wanaweza kuona mbayalitasa mmezidi nyini na vipindi vyenu vipi mtu atajuaje mustakbal vipi mtu atajuaje tujasema ni yeye tumesema mungu atampa ilham wewe hauoni mara nyingine unaweza kupita katika njia panda shuka una njia hii na una njia hii moyo wako ukakwambia bana usipite njia hii pita njia hii ukataka kupita huu lakini kakambia la pita njia hii ukafata njia hii kwa sababu imekushinda katika fikra ukipita ukasikia kesho yake njia ile kuliko kuna kitu fulani fulaniwatu fulani wamekufa watu fulani wameuawa subhanallah na nami nilikuwa nataka kupita njia ile mwenyezimugu akanipitisha katika njia hii mara nyingi kwani uliona sehemu au kuona lakini anakupa wewe kwa sababu umekuwa ni adi ni mkweli na yale ambayo kama unayatenda mwenyezimungu akakupa ikram na ilham kubwa sana ya kujua kuna kitu hicho kikifanya kinaweza kutokezea kitu fulani kwa hivyo hivyoepukana nacho umejuaje wewe mwenyezimungu subhanahu wa ta'ala amenipa ilham na hii ni jambo ambalo kwamba halina wasiwasi tumemuona moja katika mabwana wakubwa mabwana wakubwa sana anajulikana kwa jina la ueis alqarani rahimahullah jaa fi badhi riwayat

na wema na huyu si katika manabii wala hakuwa sahaba ni katika said tabiin ni moja katika abwana waliokuja baadha ya masahaba lakini walikuwa ni wakweli katika njia ya mungu subhanahu munu akampa nafasi kesho siku ya kiama licha ya yeye kuingia peponi amepewa nafasi ya kuwatetea baadhi ya watu anatuambia inna aulia llahi la uf lih wl hznu alaina anu wanu au mwenyezi mungu ni wale hawana hofu ni wale waliokuwa ni mungu na wakawa namwomba mwenyezimungu subhanahu wataala wakawa katika hali iliokuwa mzuri mpaka hapa tutakuwa tumemaliza masala yanahusiana na, na e, ha, yani, a, shaitan kiziwizi cha shaitan tumemwona shaitani hatumuoni anatuona yeye na akawa anapita kwa mwanadamu kupitia mipito ya, ya, ya damu tumesema istiadha na kujilinda kwa mwenyezimungu subhanahu wataala ndilo jambo ambalo kwamba linafaa kwa mwanadamu zaidi inshallah tunaingia katika aiq ya anafs ambao ni nzito zaidi na ni jambo ambalo tutakana tuwe makini sana nayo Mwenyezi mwenyezimungu subhanahu wataala atuepushe nashari za nafsi zetu atuepushe nashari za sheani atukirimu istiqama msimamo ala mahabatihi kumpenda mwenyezi mwenyezimungu subhana wataala na kumti mwenyezi mungu mwenyezimungu subhana wtaalayaruzuuna fi maratibi martibimahbubia lai atuuzuku daraja ya mahaba mbel yakei idha, idha ahbabta abdan mwenyezi mungu kwa hakika wewe unapompenda mwanadamu unamchagua na ukimchagua unamsaidia kuweza kusarifu nafsi yake na kuipeleka kwa njia inavyotekana انه ولي ذلك والقادر عليه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته اسعد الله اوقاتكم والى اللقاء